Allahumma salli ala sayyidi. أتقبلهم الناس لست أقلدهم. Taking this in life. I know my life ain't perfect, but I don't have to. Mpendwa mtazamaji, nashidi ambayo imetoka ni ya Maulana ambayo inaletwa kwetu na Sayyid. Na ile ambayo ilitangulia inaitwa Ismun Nabi ya Sheikh Mishari bin Rashid Al Afasi, ambayo inamswalia Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie. Kumbuka tuko katika An-Nashid na mimi jina langu ni Abdul Razak Ingutia. Waweza kunipata katika mitandao ya kijamii kama vile @officialrazaki, Facebook, Twitter na Instagram @officialrazaki. Na pia kumbuke katika ukurasa wetu wa Facebook ni An-Nashid Y254. Mada ambayo tunazungumzia leo hii ni majukumu ya mke wa Kiislamu. Kutaja machache tu nitasema kuwa kuna kama vile kumpenda, kumjali mume, kumheshimu, kumkirimu na pia kumhurumia wakati ana matatizo na pia kumheshimu na kumkubalia kuwa ana uongozi ndani ya jamii. Na nyumba yake ambayo yupo katika hiyo nyumba. Sasa hivi basi ningependa tuingie katika ile sehemu tulioachia Sheikh. Ukasema kuwa mwanamke anapandisha sauti, anakuwa naye pia anataka kuonesha ubabe. Sababu ambayo mwanamke anafaa kumzungumzisha mume wake kwa upole, hizi sababu ni gani? Moja, mke kishajua tatizo liko nyumbani 1, 2, 3. Ni lazima awe na yale majina mazuri ya kumuita naye mume wake. Tena kwa sauti ambayo kwamba ya kupendeza. Japokuwa katika fikra za watu wengine ataona kama utumwa vile. Kuna wengine anaona kama labda umejitia unyonge, labda umejifanya, lakini siku zote Waswahili wasema mtakalo vunguni sharti ainame. Kwa sababu hakuwezi kukaishi majogoo wawili ndani ya nyumba moja. Sasa ni ule mwanamke kuwa awe na yeye na elimu ya kuwa ni maneno gani niyatumie kwa huyu mwanaume yaliyo mazuri. Kisambao kwamba labda umemuomba hata shilingi 100 kutokana na ule uzuri uliokuja nao anaongeza 500. Mwambie bane chukua hii. Mashaallah. Tumeona? Kwa hiyo ni lazima ule mwanamke awe na technique ya kuweza kumuingia ule mume wake. Na sababu za na moja katika sababu hizo ni kwamba kwanza ule mke awe kwanza anaweza kuwa amejipamba vizuri. Sawa? Lazima awe kwenye sura ya kupendeza. Na kisha ikiwa labda kuna sehemu ambayo kwamba labda ule mwanaume huwa hapendi kuambiwa labda mbele ya watu, ni lazima kwa huyu mume wangu kuwe na usiri. Huyu mume wangu ni mtu hapendi mambo yake yaelezwe mbele ya watu. Na zile ule mwanamke awe na zile ile elimu kama ile. Au mume wangu ni mtu, unajua kila watu wana tabia mbalimbali. Kuna mtu mwingine tena anataka kumsifu mbele ya watu. Yaani kukumbelia watoto wake asema baba watoto wangu. Unajua leo bila wewe leo. Leo bila wewe hakuna sei hapa ndani ya nyumba bwana. Tunafahamia na? Kwa sababu yule mume atajisikia uzito kidogo, anaangalia watoto wake kidogo, anajiona kweli mimi ni baba. Kwa hiyo ni lazima ule mke awe na vitu kama hizo za kumsoma mume wake ni vitu gani anapenda na ni vitu gani havipendi. Samira, ningependa kuuliza hivi. Mimi nahisi mojawapo ya sababu za kumzungumzisha mume kwa upole wakati amerejea na malalamishi ambayo anataka kuyawasilisha ni kwa sababu kule kazini amekutana na watu wengi kama 100 hivi. Na ndani ya watu wote ambao amekutana nao kuna watu ambao wamemkasirisha, kuna watu ambao wamempa stress kazini ama labda kazi yenyewe ikawa ngumu. Ndio mojawapo ya sababu ambazo naona ni vyema mwanamke kumzungumzisha mwanaume kwa upole. Je, unahisi yule mwanaume ambaye majukumu yake hajayatimiza anafaa ama anafaa kuzungumzishwa kwa upole ama hafai kuzungumzishwa kwa upole? Kwa maana ni binadamu anafaa kuongeleshwa kwa upole. Kwa sababu wakati mwingine binadamu anaghafilika. Nasema hivi kwa sababu itakuwa mwanamume yuko kwa njia nyingine, lakini wewe kwa sababu Allah amekupa hikma kuwa wewe ndio mke na wewe ndio mwelekezi, kwa sababu watu wawili vichwa viwili huwa havifanani. Ukiwa kama yeye hakuna kitu ambacho kitafanyika. Sasa yeye kama anakuja na jazba yake na wewe pia unamrushia kwake, hakuna siku mtasaidiana. So naamini kuwa inafaa hata kama mwanamume ni anakunywa pombe vipi, hajui majukumu lake ama anatoka nje, ni lazima kama wewe mwanamke mwenye dini, mwenye heshima, mwenye hikma, unakaa naye mume wake, mume wako unamfunza. Kuna wakati hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tukae chini, kama mume wako hana dini mfundishe. Kwa hivyo wewe kama msichana, mwanamke Muislamu, inapaswa kumongelesha vizuri, yani kwa upole, japo ni mtumba, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelekeza wale makafiri hakuelekeza kwa hasira, aliwaelekeza kwa upole na utaratibu. Kwa hivyo mimi nasema inafaa. Kuna wanawake ambao baada ya kuolewa kwa nyumba ya mume wake anaimiliki kiasi cha kuwa wale relatives wa mume wake kukanyaga kule ni ngoma. Wale unaweza kutoa wasiaga na sagani kwao. Sasa hao kwa Kiswahili cha vijana wa kisasa wanaitwa wanawake nunda. Naam. Kimona kwa nunda hataki kujua. Naam. Kwa yani ndio ile tulikuwa tukizungumza. Kwa sababu mwanamke kishajua kuwa mimi nimeoleka, ni lazima afahamu kuwa yule mume kama alikuwa na mama mmoja, sasa hiyo na mama wawili. Kama vile ule mama mko akija haweza kumfukuza, basi wewe mwanamke na wewe ujue majukumu kuwa usingempata huyo mume kama si yule mama. Sasa ulikuwa na mama mmoja, ni lazima ufahamu kuwa hapa sasa na mama wawili. Ulikuwa na baba mmoja, hapo ujue ni na baba wawili. Kama vile ambavyo kwamba huwezi kupenda wazazi wako wakerwe na kufukuzwa katika nyumba ile, basi hata yule mwanaume pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanamke kama huu ni lazima tumpe nasaha kuwa yeye ni lazima jifahamu kuwa asingelipatikana kwa kuolewa na huyo mwanaume kama si wale wazazi. Kwa hiyo ni lazima awa respect wale wazazi kama wazazi wake. Awajue kuwa hawa ni wazazi wa mume wangu. Lao singelikuwa hawa nisingelimpata huyu handsome. Tunafahamiana? Pamoja na uhandsome wake na nini, usingempata ni wale wazazi. Sasa hata kama wazazi ni vimbirikimo au wawe vile watakavyokuwa, ndio wamemtoa huyu handsome. Na wewe pia mwanamume pia ni lazima ujue kuwa pamoja na beautiful wa huyu msichana, pamoja wazazi wake machochongo, jicho moja huangalia kusini, lingine kaskazini, hivyo hivyo ndio wamemleta vile vile. Kwa hiyo ni lazima ule mwanamke tunamnasihi kuwa ni lazima awaheshimu wazazi wale. Na akiwafukuza wazazi wale, kutokuwataka ndani ya nyumba ni sawa sana kumfukuza mzazi wake. Kama vile angepata laana ya mama yake au ya baba yake, na hivyo hivyo ndio anaweza kupata laana ya wale kina mama mko zake. Kwa hiyo mwanamke kama huu wa Kiislamu ambao kwamba anajua maadili ya Kiislamu haifai kufanya hivyo, ni makosa makubwa. Ningependa nikuulize Samira, hivi kati ya mzazi wako ama wazazi wako kama mke wa Kiislamu, ama tuseme mke wa Kiislamu ambaye ameishi na mume wake kwa muda fulani, kati ya wazazi wake huyu mke na mume wake anafaa kumtii nani kati ya hawa wawili, wazazi wake ama mume? Mume. That is the direct answer I can ever give. Kwa sababu ushatoka katika familia ya mama yako. Kwa hivyo unaenda kwa mume wako. Majukumu yote yapo juu ya mume wako. Hata Mtume amesema hata mamako akawa yuazikwa na mume wako akwambia usitoke kwa huo mlango, usitoke kabisa, kwa sababu inaweza kuwa ni njia moja wewe kwenda peponi. Kwa hivyo nasema ni mume. Unakaa unatulia. Hakuna mambo ya nini, hiyo ndo amri imetoka. Na mwanamume akitoa amri, kama sio shirki, kama sio njia ya kutoka katika dini, labda unamuasi Allah, njia zozote ambazo ni za kheri, baki. Lakini zingine unatoka unakwenda mahali. Akikwambia njoo mimi ni mchawi tufanye pamoja uganguzi, toka hapo, lazima amepita mipaka, lazima utoke. Lakini kwa amri zingine ni mume amewekewa lazima ubaki, mwanamke nyumbani kwako ubaki, ana sababu kwa nini? Na sababu ya hii ni gani? Kwa sababu kuna wakati nishapata kuwaona watu wawili ambao wameoana na ni wakongwe sana. Asa yule mume ni mtu ambaye yani anamdhulumu mke wake sana, mke wake anamtelekeza, mke wake mgonjwa, Lakini mashallah wana kijana ambaye ana kazi. Na huyu kijana akataka kumchukua mama yake ili aweze kumtunza. Kisha ikafikia baba yake yule kijana akamwambia, namtaka mke wangu nyumbani. Sasa ikabaki tu amemregesha. Kukitokea jambo kama hili ambalo mume anaamrisha kuwa mke wake abaki nyumbani japo kuwa anateseka. Na anateseka kabisa na kuondoka kwake ndio kutakuwa kuna msaidia. Hapa waweza kutoa ushauri wa aina gani? Ni kwamba ushauri nitakayotoa ni kwamba yule mwanaume pia anapaswa kupewa elimu ya kuwa yule mtoto wa kike aliyemuoa ni jinsia nyingine, kisha ni haki ya yule mwanaume kuwa yale majukumu yaliyoko nyumbani. Maadamu kama vile alivyozungumza dada yangu Samira hapa. Naam. Maadamu hamwamrishi katika mabaya. Ima kama ni masala ya kuwa sasa kuna wanaume vijigumegume. Tunamiana? Naam. Kwa mimi nilichokisema ndio hicho. Naam. Na wala sibadilishi msimamo. Labda kubadilisha msimamo, labda mimi kuaga dunia ndio nimebadilisha msimamo. Tunamiana? Naam. Sasa Uislamu ni dini ambayo kwamba imetuweka wazi na umetufundisha mambo mengi sana. Ni kwamba ni yule mwanamke ikitokea matatizo baina ya mume na mke. Yule mwanamke kaona sasa ilipofikia hapa huyu bwana ni kama nani ananilalia mimi sasa upande wangu, yani ananidhulumu japo kuwa kweli mimi wa kuoleka. Lakini sasa hapo ilipofikia huyu ni gumegume huyo. Naam. Tafamana? Sasa ni yule mwanamke kuchukua wenye kuja kuwasikiliza kesi ile. Ima angalie ni mtu gani ambaye kwamba anasikilizana na huyu bwana. Naam. Au ni rafiki gani anaweza kawa huyu bwana akielezwa tu na huyo mtu anaweza atamsikiliza maneno hayo. Anaweza kumueleza mtu kama huyo au akaangalia nani aliwashikanisha ndoa. Naam. Akaweza kumtolea malalamishi kama hayo, na itakapokuwa labda imeonekana imekuwa nzito, Qur'ani inatuambia iletwe watu kutoka kwa upande wa mke na upande wa mume waweze kusikiliza ile matatizo na kuweza kuyatatua. Naam. Hiyo ndio njia ambayo kwamba inaweza kutatua matatizo kama hayo. Naam. Samira, lakini kiwa kiwa kama labda kuna wale wanawake ikitokezea tu kashati kidogo ndani ya nyumba. Tunafahamiana? Na hayo hutokea na tuelezane kwa sababu hapa ni kwenye vyombo vya jamii na tunafundisha jamii. Ima ni Waislamu au sio kwa Waislamu ama tatizo yanatokea. Nakumbuka jana si mbali jana. Si ni hao wenzetu si Waislamu. Wameenda kwenye starehe zao za baa. Wamechokozana pale. Kuchokozana kwenye baa mara magirasi taka kupigana magirasi ya. Sasa imefikia pahali sasa mtoto innocent ni mtoto. Mtoto sasa wamnyang'anya ni kama sasa taka sasa kuhatarisha kisha maisha. Maisha yao na maisha ya mtoto innocent yule mtoto. Sasa haya matatizo hutokea wakati mwingine mtu anaweza kwa mke wangu usiende kwenye tarabu. Au usiende kwenye sherehe fulani umealikwa. Kwa sababu leo nina majukumu yangu ya nyumbani. Nilikuwa nataka kunifanyie ABCD. Sasa yatarekebishwa vipi? Sheikh, shukran sana. Mambo ya leo kweli ni mengi na hatuwezi kuyamaliza, lakini muda umetupa kisogo. Ningependa kwa kifupi sana, tukianza na wewe Samira. Kwa kifupi sana, utoe kauli yako ya mwisho, alafu nawe Sheikh kauli yako ya mwisho kwa kifupi sana kabla hatujafunga kipindi cha leo. Kama mwanamke Muislamu unafaa kuwa na kwanza dini. Jitahidi ipasavyo mwanamke uwe na dini, umpende mumeo, uwe na maneno matamu, yani uwe mpole. Usiwe mtu vurugu kila mahali kwa sababu hakuna ambaye anataka mtu ambaye ni vurugu katika maisha. Hata mwanamume pia hapendi. Na mwanamke pia nafsi yake angeambiwa ahibba linasi ma tuhibbu linafsika. Wapendelee watu kama unavyopendelea nafsi yako. Kwa hivyo kama wewe upendi makelele wengine hawapendi. Kuwa mtulivu. Katika kuwa mtulivu unaweza kuexpand, inakuwa ile ndoa yako inakuwa na wakati mrefu, mashallah, mnakuwa mnapendana, hata inakuwa ni historia, mashallah. Kwa hiyo mimi naweza kuambia wanawake wote pale mko nje, hata sisi tunawaangalia nyinyi kama vio vyetu, tafadhalini muwe wapole, mtulie, hata sisi tupate mafunzo kutoka kwenu. Msipotulia hata tunakuta tuko chini. Naam Sheikh, kwa kifupi kabisa ningependa utoe kauli yako ya mwisho ambayo itakuwa ni nasaha kwa watu. Mimi ningependa kunasihi jamii. Kwanza mwanamke ajifahamu. Lengo la ule mwanaume kumtoa nyumbani kwao, kuweza kuishi naye pale na kuweza kuleta kizazi, ni lazima kwanza fahamu hilo. Na kitu kingine kuwa mwanamke ajaribu sana kuwa mwaminifu katika ndoa yake. Yaani amuonyeshe yule mwanaume kuwa vile ulivyonichukua mimi ni kongangari zaidi, siwezi nikakusarita hata siku moja. Hiyo ni katika moja vitu vinaleta mapenzi katika nyumba. Na katika nasaha nyingine kwamba mwanamke ni lazima aweze kuwalea wale watoto katika misingi iliyo mizuri ya Kiislamu. Watoto waweze kujua Uislamu na kisha aweze kujitambua yeye kama mwanamke. Hiyo ndio nasaha yangu. Aya, shukran Sheikh kwa elimu ambayo umetupa leo hii. Aya, basi mpendwa mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini najua kuna mengi ambayo yanahitaji kugusiwa. Kama vile najua kuna watu ambao wanahisi kuwa tumeegemea upande wa mwanamke, tukasema majukumu yake anafaa fanye hivi, asifanye hivi, afanye hivi, asifanye hivi. Basi wiki ijayo inshallah tutakuwa wenye kuzungumzia majukumu ya mume wa Kiislamu na pia haki za mke wa Kiislamu katika ndoa, ili tusiwe tumeegemea upande mmoja, lakini tupate elimu ambayo itatunufaisha kama jamii kwa jumla. Hivi basi ningependa kukuaga, lakini kumbuka katika kurasa wetu wa Facebook utatupata katika @annashid y254. Bwaga comment, alafu pia like na utuambie sehemu ambayo unatazama, na inshallah tutakuwa wenye kutaja zile comment zako. Alafu pia dada yetu Fatma atakuwa nasi wiki ijayo. Kwa leo haswa tumemkosa sana, lakini usihofu inshallah. Mie wako Abdul Razak Ingutia na kuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.